makondera tsichimbe yaya gitondo abanga nabacha wemeye kuyobora tuvuye mu duce dutandukanye ari ukuboko kwawe kwabashe kuturinda tugera ahangaha amahoro ubwo tugeze ahangaha mana aho twasabiye igihe kirekire kugira ngo tuzabane nawe twongeye kukurareka ngo twongere tubane nawe ubwo tugiye kuza mu masezerano nyirizina yaba abana bacu abari bo uwa mbere ahangaha ntihaze kubaho twebwe ariko haza kubaho izina ryawe ryo riganza ibirori byacu bigende neza kandi natwe twiteguye gushima no kuvuza impundu kutudukorera byose umutekano n'ibyishimo ari byo bituranga aha tubisabe kwizeye kuko wabikora mu izina ryawe amen
twiyegereje abakristo ba IPCA uhereye ku mushumba Rivera n'abakozi bose bakora muri iryo torero abakristo abaririmbyi abantu bose babasha kugera hano turavuga ngo murakaze mu nzu y'Imana Imana mwishubagire neza nabo mu ruhande rwa Butoto umuryango wa Butoto ndasaba ko mwese muva hasi tukomera amashirere mwakoze neza Imana mwishubagire neza kubasha kwita buguka niko kwiza iyo ugize ibirori n'abantu bakabitaha nawe ubwawe ukabibonera umwanya uba wagize neza Imana mwishubagire neza tugiye gufatanya namwe kwakira umuryango w'umugeni wacu cyane haleluya Imana ibahaze umugisha Bwana wabariki sana tugiye kwiyegereza abageni tunaenda kuwapokea bwana harusi na bibi harusi reka dusabe Butoto na timu ye bahaguruke wacha tumwombe bwana harusi na wale watakaoa mapana reka dusabe n'umugeni na bahaguruke Imana mushweze. Bwana mukubwa. Karibu matikeleza. Karibu sana mchana. Soma jambo Imana mo. Tabacha ba Efeso. Tutasoma neno la Mungu katika waraka wa Paulo kwa Efeso. Nikatano mlongo wa 22:5-22. Aravuze ngo bagore mugandukira abagabo banyu. Huko mugandukira umwami wacu 25 bagabo mukunda abagore banyu kuko Kristo yakunze itorero akaryitangira ngo aryeze amaze kuryezesha amazi n'ijambo rye aryishire ridafite aryishire rifite ubwiza ridafite ikiziga cyangwa umukanyari cyangwa ikintu cyose gisaga icyo ahubwo ngo ribe ryera ridafite intego uko ni kwa bagabo bakwiriye gukunda abagore babo kumuhimili yabo eh ufite umwanya muto ya cyane tunayo fasi ndogo sana mahali hapa ama muda mfupi twabonye abantu hanini cyane nimeona watu wamefurahi sana kandi ni jinsi kunene na ni vizuri kufurahi kuririmbira Imana ni kwiza mwimbia Mungu ni vizuri ndokumbi jambo la Imana ni hata msikiliza neno la Mungu ni vizuri twende ufite umwanya muto ya kushimbiza ndio kini sisi tuna muda mfupi wa kuunganisha ndoa Tuna mwanya wa mnezero. Tuna wakati ambao tumefika ni wadada yetu mnezero. Ukunitoi. Huyu ni kanisa. Mnezero ni ndo. Dada wetu mnezero ni kanisa. Hapo turangira itorero ngo nilihaguruke ngo tujiji. Hatujaambia kanisa lote lisimame na tuwafunze. Tukie kugira mnezero. Bali tunaenda kumwambia dada yetu mnezero. Yabuze nguzu ba umugabo wa. Neno limesema timu mewa. Niko jambo kimana jambo. Hiyo neno la Mungu limesema. Ngo kupitori runali kama vile kanisa. Ngo jua ha Kristo linamtii Kristo. Ngo ikamugando ki na kutimiza yale yote. Mulicho kwa mambo yote. Imoga tane kwa mbele. Haleluya. Muneze, dada muneze. Yui tabi. Sitike sikiliza.
Nimeze kusuma mungabu wako. Neno nimesema umutimu mewa. Mulicho. Kwa mambo yo. Ite na kugirato. Yale yote ambaye atakuwabili. Yo hatibuche. Akiwa amenona. Yo hatibuche. Ama akiwa amekona. No, yuko yuko hawe. Huyu umempewa. Wafuye muru wafurgu iwe. Metoka wewe ni moja wa mbafu zaku. Uta muga. Uta mti. Mbafu kutore ronato. Kama vile kanisa. Yuma hakristi tu. Ina mti kristi. Rika muga anukira. Na kutima nene. Rika mkorela. Na kufanya mambo yote. Muga chane mwame. Hallelujah. Kwa niko tukubia mneze. Hivyo hivyo tumekuambia mneze. Nando wako mkira ngomesa. Kikuambia uta fua mango. Mbafu kevuba. Taharakisha na uwa kupanguza. Na mbuka kira ato vuba. Akusema panguza kwa. Mbafu kevuba. Taharakisha na kupanguza. Aiko dami sama na kwa mzinshi. Lakini najua msichana ambaye anatoka kwa familia ya mzinshi. Watu huko huko ambako mimi. Wazama wangu kachani mlimbo. Kwa wanaandaa mambo bila kuambiwa mambo. Labi sio hicho kwa vikira. Na yajua kabisa wao. Hadi bana vitoi. Wamenelewa kabisa nafasi. Mwenyezi nisipokuwa ni Mkristo cha. Najua hata ni Mkristo na bidii yafa. Hicho tupugi. Yale ambayo tunakuambia leo. Kani kuna kuragiri. Na mimi nimetabatisha mambo yote kwa. Uzuwa buto. Mtii mume wako. Nikani siringi ruoni. Hata kanisa hili ambalo unaliona. Nikuruga ha Kristo. Ninamtii Kristo. Je, chale hano mwisi. Nimenyenyekea hapa wewe. Nikuomba mabili za hili kama kima. Na kupata sheria za neno. Nikatangikisha cha 10. Na kutoa fungu la. Nikahakurukali kama korea. Na kuinuka na kufanya kazi. Nawe utakorea mkuu. Na wewe vivyo hivyo ukamtendee mume wako mama. Nani kumugisha. Bwana kubariki. Mkombe nitakunye mara. Makofi mazuri sana kwa ajili ya neno. Kama vile Kristo. Yakobo vitoi. Amenipenda kanisa. Asibuki itagiwe akaja kukufua ananuka akaja huko anadhani chungula akaja takomoa kama mkiza wajo ili au mfalme wa atajishire na alichukue alikwilie kiwa takatifu anugenimeza kiwa ni mke mzuri na kundu mbele wa wewe mpende mke wako natekeleza process wako ze nafikiria process ambayo umeifanya kwenda kumwangalia yote amekuwa ni foto hiyo wakati umeona picha yake acha imani mremure ni wakati mrefu umepita hata ungehuku ndogo ukunda nafikiria ni muda mrefu ambao umeanza no nilikize komo lakini sasa umefika siku ile ambayo nilikuwa mkita baba ndio watu bali njia mwe foto yao wale wote ambao walikuwa kifungua simu zao na kuangalia picha yako hii miana na haimbuka kiwa wasichana wa makabila haya yote tafu tukeni kule wale wa bakoka bali picha yako na zile zingine zote kunde munezero mpende mke wako munezero uzamu kunu mpende kwa Kristo yako ni kama vile Kristo alivyonipenda kanisa huko bomnamo vugamu kana mpi hata unaweza usiseme maneno ama usikilize yale wanasema. Wewe mupi? Wewe unaweza kufa kwa ajili. Kufa aruwa wakuu kwa sababu nikipenda. Uza mkunda mwinuto. Wewe umpende kwa mambo yote. Na unakitoriza na dawaa nani? Sema una kucha zangu ni mbaya. Bali kujisonga za mambo. Kuna vile wao wanazitengeneza. Na kama tumsatii dawaa hebu sana mbele yangu bado takikana ikuwe hivyo. Wewe unamkagua utaharakisha na kutengeneza nyumba. Wewe kila mkazi anaweza leta ingia kwa kazi kabisa. Ukuna mbawe yusa aone ke kuli mode penzi yako yaonekane kwa mke. Ukuna bani mama ma telefone yao. Wewe wote kwa simu yako utaona. Kwa Yesu Kristo yako ndio. Kama vile Kristo alivyopenda kanisa. Mungu atane kwa mimi. Haleluya. Auni auni. Hakuna mwingine hakuna mwingine. Hakuna mumtekelezo zao. Wengine wote watoke kwa fikra zako. Nguni mufasha wao. Yo huyu msaidizi wako. Ijabu njema na yangu kwa hana mafacha wangu. Neno la Mungu linasema kuna wasaidizi wangu. Yesu pia kuna mwislamu kwa sababu sikini mufacha. Yesu alipokwenda mbinguni alisema. Sababu sana ni nani yeye? Ambaye tambatana nani? Wewe ndiye nao mufacha wangu. Na huyu ndio msaidizi wako wa pili sasa. Usabana nao. Tambatana na wewe. Kana za kumshambulizo. Atakusaidia kwa mambo. Kandi utamwite huyu ndio. Na umshughulikie kwa kila jambo. Ijabu ndio sijalinjo. Kila jambo lote ambalo. Utamtegele. Wewe usikilize. Ukundu rukundu hebu na umpende kabisa kiwango cha juu. Ni mwakilisha mwenye mama. Pokea neno la Mungu. Na ni mahumu hivi. Bwana wabariki sana. Hariwa kando vete kuna. Kuna jambo ambalo nimeisikiliza. Kuru ruku. Kuhusu upendo. Ruku ndo umrikino keshano ule. Upendo wa nyakati hizi za mwisho. Nuri mkugendu kuni. Natisha sana. Hariwa kando vete kushakana. Na watu ambao wamefunga ndoa.
I'm going to go to the house. Mambo yakaendelea hivyo hivyo. Umugabo arahaluva rachoteta. Siku moja baba kajisi amechoka. Yegere imugoni akamkaribia mke wake. Atina roho chewe ili ingaje usendamo na kufungile kukupunga. Akamwambia naona upendo wangu ni kupende hii wiki yote. Dago, abagore barusha bazungu ke wa mama ndiweni hekima kuliko sana wazungu kuli akera ni umisetish vile amesikia mambo mengi sana abagore tete tete kumugabuzi misiri ngwarankunda mke akafikiria je mume ambaye amesema ananipenda akasema mara saba ya wiki na wala kiarani na yeye akaenda na kuweka maji kwenye jiko Alikuwa anatumu akaenda kasonga ugali. Alipo ukaguzi manaje anatumia hali ya mbwana. Ugali hizo ni kama na mimi nimeziona nchi hiyo kabisa. Alikuwa anatumu kutusoro. Akaenda na kutengeneza ugali ndogo. Na wakati mimi simili. Na yeye akafanya ugali saba. Aramu hamagai mugabo. Akaita mume wake. Atinanje kutuzungu wangu ndakukunda. Akamwambia hata na mimi kusema nakupenda. Nuzo uzuza ujumusi mumwe urangire. Ukikunja leo utakula ugali moja. Uje uone urangire. Kesho utakula mwingine. Ukakuja kulia imesilingika. Tutapatana siku ya saba huko tena. Hapo mungu mungu ndoko roho. Nasikia upendo huo kweli. Mimi nitakuvumilia kwa mama. Mwende kukukunda kudageza. Nitaendelea kukupenda mpaka siku. Unaona nikomeza chale. Na baba kasema na mimi nitaendelea kukupenda. Baba kukubahite kadri. Upendo wangu kadumu milele. Kwa na wakarikisa. Zoniye dani vyangu ni vigeragezo. Hizo ni shida tofauti ambazo. Imevira teva. Mafuriko ya kazi. Hizo ni visa wagerahu. Hayo ni uenda ya kawafu. Umu ya guraza. Pepo kafunga. Utaambia kunye kanyezea. Kwaanza kutikisa nyumba hiyo. Kukweli yuma sekuruta. Lakini kwa sababu ni kumejeleza nyuma. Nyumba hiyo hayo. Auto wanangu ya mshora kuwa. Mahali tunawaambia mtajenge. Mungu akimuri Kristo yeye. Jenge ndani ya Kristo. Kahani mokuwa. Hakuna mahali pekee. Fanya macho kwa bandu. Toeni macho yenu kwa wanadamu. Mungu akimuri Kristo yeye. Jenge juu ya Kristo. Wewe uza watunga. Huyo ndiye atawalisha. Ima ndiye mshiriki wangu. Bwana wangu na wabariki. Amen. Amen. Ima ndiye mshiriki wangu kisha. Bwana wangu na wabariki sana. Teka ya tupanze wewe. Tutauliza wasazi. Wewe mtani. Serva. Kuuliza baba yake utoso kusekawa. Ena wana kumwelewa kila mtu ndani kitu. Asante sana wanauliza kama mambo yote ya mila wamemaliza, nikubali ya kwamba wamemaliza. Na kibasa basi ni je hakuna ile ambayo imezaa? Ah, kaji. Hakuna kabisa. Mekani tutapea hata Baba wa kisichata pia. Kwenye mwanyo tunanye. Ouna. Sakaite mikino. Kukana karuani. Kukwe ya kwa na kofu. Alipana. Sabi sana. Kisema mambo yote wamemaliza. Hata kama ngombe zetu haziko hapa. Mambo yote yanafanyiwa huko. Huko wamemaliza hapa. Asante sana. Asante sana. Mama pia nakubali ya kwa baba. Mbunele zene mwuramu kaji. Napiga tuwa nyingine.
Now is the time to give your heart. Come, just as you are to worship. Come, just as you are before your God. Come. One day every time we'll confess you are God. One day every knee will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. Come, now is the time to worship. Come, now is the time to give your heart. Come, just as you are to worship. Uzabahe gukomera mu muryango, uzabahe kunezerwa
no kwizihirwa buri munsi mu mibereho yabo ya buri munsi tubatuye gukomera uzabakomeze kuko nta wikomeje Yeah.
Usahora, uri mana yacu,
kushukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha wakati mzuri wa kufikia harusi ya ndugu. Bwana aliyefanya tunamshukuru. Leo tutakutinde. Tutaponda muda. Nasaka kueleza muvanimwe impano. Nikotoa gift ya kanisa. Impano ni nyingi kandi zikatandukanye. Gift ni nyingi na zina aina tofauti. Ariko impano tutanga ni impano ya kwa Imana. Bali gift ya kanisa ni ya neno la Mungu. Hii ni zaja imufasha mbe zose bazaba ari mu ngogo wabo. Hii ndio itawasaidia wakati wote wakikaa nyumbani. Kila mmoja washe kwa ngogo wabo rurambe ili wapate kujenga boma yao na imarike. Nuko bazabasha gukoresha bibili jambo ry'Imana sababu watatumia neno la Mungu. Mukitondo bazaza tukabaisome. Subuhi watasoma. Baza kujama baisome. Wakielekea kulala pia wasome. Kila kile nitobura ninge basome jambo ry'Imana. Na wakihitaji jambo lolote watasoma neno la Mungu. Ndio pale kumeye. Ndio gift kubwa. Kani hivi msubizo zose mwa ambayo ina majibu ya mahitaji yao yote. Leo tusame mvani mtoto nimfasha wewe. Taomba boma hii mpya imeanza ndugu mtoto. Kama Mkristo wa kanisa. Wajeba soma buri munsi wafashe. Endelee kusoma na iwasaidie. Niza sivyo kubika. Wasiiweke. Niza wafashe muri zose. Bali wasaidie kwa mambo yote katika boma lao. Imani mambo kisha. Bwana ubariki sana. Asante acha tupate kwa kabidhi. Hey. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light of the dark. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametimiza ahadi yake kwa vijana wetu. Na tunamshukuru kwa sababu wameanza boma yao vizuri. Kwa mama wote wa kanisa, tunamshukuru Mungu kwa sababu tumefaidika kiungo kingine kanisa. Tunampokea dada yetu huyu kwa kanisa letu na hata kwa department ya kina mama. Usikuje na kuketi huko na uache kufanya kazi yote ya wababa, bali tunampokea wewe mmoja miongoni mwetu. Na nyinyi ndio wadogo, mnajua mengi, na tunawakaribisha kwa mambo yote. Mama wameandaa zawadi yao sababu wamefurahia pamoja nami katika harusi yao. Bwana asifiwe sana. Kitoa gift yenu shindi kwaya tapita. Yes. Mend in every heart. Huu kabisa. Imani si. Amen. Niwe para kitekereje awali mmoja wamefikiria sana na wengine wamepata kwa shemema na kwa tulivyo. Bali tunashukuru Mwenyezi Mungu aliyetimiza siku ya leo. Mtu kuno mrili tofali ushindi. Huyu ni mmoja wetu wa kwa ya ushindi. Na kiongozi ndani ya viongozi. Leo alikuwa ni sisi mtume leo akaliko huko kwa ushindi. Yeye ni sipokuwa mwingine hayuko, yeye ni wa pili kwa vijana wa ushindi. Leo tukapishi machana kwa namna hiyo sababu tunafurahi sana kwa sababu Mungu amemu. Ichonge huko ageta kaze. Na tunasema karibu mara tena kwa mke wake. Karibu sana kwa kwaya ya ushindi. Ushio mtoto. Eraki vipita na mkurani ushindi. Mtoto alikuwa na bidii sana ya kuja kwa. Akirudi nyumba tutajua ya kwamba ni wewe. Ushikire wewe endelee kuwa pamoja naye. Karibu taka kwa Keeper, light in the darkness, my God. Hallelujah. Tumwombe Bwana utukufu. Rabu Bwana Mungu mwetu. Acha niwaandike mzee Sewa Gabo na Alex wapite mbele. Tunaanza kusaba hao wapande mavuze watamboke. Kwa sababu ya muda tunaheshimu muda, kwa sababu muda ni kitu cha thamani. Kubera kuyutishumanya sababu ya hivyo tutazungumza machache na kuvuga ukebo sana. Kuhusu msichana huyu. Ejuri mkoga chana huyu kwa mshirika wetu. No mkristo walidis. Na ni mshirika mzuri sana. Ni kandi no mkristo mwiza. Ndiyo maana tumekuja tuwabatane naye. Ndiyo mpambu kwa aje tumwerekeshi. Na tunafurahia Mwenyezi Mungu ambaye ametimiza siku ya leo. Kandi tuishini imana ya shoju imusu wana. Na ninajua ya kwamba ndiyo amesababisha ili sisi sote tuwe. Dabi jineza kukwari wa shate kutuwa hanu fesu imusu. Kwa hivyo tumetenga gifti. Bibjo ni imano kwa tebuye. Ya neno la Mungu. Ijabur imano. Na tunajua ya kwamba kila boma. Na tutura jineza kukwari msingi wa boma fatizo ryabo
Pasipo neno la Mungu, hata ni jambo jibana, bomba hiyo haitaimalika. Kanzu ya kuwa kwa. Lakini na gift tumetenga, alikomana kwa teguye, si kuwapea ili waweke, abadiliwa hapo babike busa. Lakini ni kusoma, ubono kwa kuwaje wajisoma asubuhi, itondo na jioni, nani mukoroba. Ili bomba yao, kwa kurukorwa imalike. Washe buko. Kwa hivyo tunataka kutoa hizo mambo hata wazee wakitembele alafu tuwapee kibandi mwe watambu kibele tutange sana. Seke ameu. Acha tushukuru Mungu kwa maneno mawili ama matatu. Tunashime magambo kabili changu tatu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu amefanyia sister wetu Jean Munezero. Tushimimana kubimana ya kore Munezero mkwe. Arusi nzuri na imefurahishwa na watu wote. Mkwe wiza chane kani kanyesha shabatu wos. Na tena alikuwa mshirika wetu katika familia hiyo. Mkristo wachu anabalikuwa muru wa murjama. Sasa tunamshukuru Mungu kwa sababu amefika kwa siku ya kufanya harusi. Tushimimana lere mshoja kuri mosti wa mkwe. Na sisi wote tumepata kuhusuria. Na tukwese tuwa bashi ya kuza Mungu. Na tukona gifti ambayo tumetarishia. Imano kwa tegu ya murjango. Acha tumukabizi hiyo gifti. Na tuimuhe. Sama. Imana yabashije kudukorera uyu munsi. Ishimo nubundi dukomeje kubibamo tukwerete umanya wosusigaye imbere yacu umanya wa reception umanya wa mashine y'ababyeyi umanya w'ibiganiro by'imiryango ukomeze nano tubane natwe mwami ukomeze tugire neza muri gahunda zose kandi umuryango ukomezwe n'urukundo n'imbaraga ziva ku mwami Yesu. Urakoze ni mwizina ryawe Yesu Kristo. Amen.